Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni rafiki yako Evangelist Daniel Joshua na kukaribisha sana katika mkesha mkubwa Rise of Spiritual Giants 2021, na ni ibada maalumu au ni mkesha mkubwa sana wa kuinua mashujaa wa kiroho. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakao uteka. Ni tarehe 5 mwezi wa 12 siku ya Jumamosi, kuanzia saa 2 usiku hata asubuhi, katika maskani ya Mungu Goba Center. Nitafundisha principle 7 za kuwa shujaa kiroho. Utakuwa ni shujaa kiroho na utakuwa shujaa kimwili, na wewe utakuwa ni mmoja watakao shiriki RGCM Healing Team na waimbaji wote ambao Mungu atawapa neema. Katika jina la Yesu, ubarikiwe sana. Shalom.